Kenyan soldiers. Kenyan soldiers, we're proud of you, you're not proud. Listen to this one now. I'm listening to this one now. Okay, now we're to now Zunika. Okay, now we're to now Zunika. Who are protesters? Wanaje shiwetu. Wanaje shiwa shupabu. Wanaoje likana dunia kote. Kote. Wanafanya kazi kwa kujitolea. Usiku na mchana wako doria. Wanashika doria. Each and every time. Each and every day. Wanapitia magumu. Each and every day. Wamepitia magumu. Wakiongozwa na generali. Wakiongozwa na generali. Francis Ogolla. Francis Ogolla. Wanajali, walipata ajali, wakiwa wakipata ajali, wakiwa kazini. Wakipata ajali, wakiwa kazini. Soldiers on duty. Wakielekea kule, genge ya marapate. Kufanya kazi, kusisitiza, kuweka kwamba, kuweka kwamba, kuona kwamba amani inaendelea nchi yetu. Kuona kwamba tunaendelea kupata usalama nchini. Big up, big up. Papam papam, rapam papam, param padam, rapam papam pam. KK one ways. Salute all them soldiers. Kila siku wanapitia magumu. Kila siku wanapitia magumu. Tunajua generali mkuu. Wana Ruto. Wataona masilahi yao. Familia yao na wajane. Waliobakia waliosalia. Tuweke bidii. Tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde kwenye hii time. Sote wa Kenya wote tutulie, tutulize. Mungu atatuacha kama wajane. Kama mayatima. Tadam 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 tadam. Pamoja twende. The fallen soldiers. The fallen soldiers, eh, eh, eh. The fallen soldiers, Kenya yetu. The fallen soldiers, eh, eh. Rest in power. Mana rest in power. Rebebidi mpana mbilo. Beberebidi mpana mbilo. Bila shaka Mwenyezi Mungu. Bila shaka Mwenyezi Mungu. You know what he does, eh, eh. Kazi yake haina dosari. Kazi yake haina dosari, eh, eh, eh. All of them soldiers, big up, big up. The dreams they go through, the hardships they go through, Tadan tadan tadan. Training yenu ni kali. Training yao ni kali. Kujitolea kuwacha familia zao. Ha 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 ha. Tafadhali generali. Tafadhali generali. Amu jeshi mkuu. Tafadhali. Ona masilahi yao, kazi yao. Ningumu Tigo kwetu sote. Peace, love and unity. One love, one race. Chup, chup. Topi aso, bulizo. MCKK1 was, you know, big up all of them soldiers.